Habari, jina langu ni Dorothy Ngajilo. Mimi ni daktari bingwa wa magonjwa yanayosababishwa na kazi. Ninakukaribisha katika somo hili ambao ni mwendelezo wa somo lililopita kutoka Bi Baldwina Ulrich, ambaye alizungumzia kuhusu vyanzo na mifano ya kemikali hatarishi na namna kemikali hizo zinavyoweza kuingia mwilini. Katika somo hili tutajifunza kuhusu madhara ya kemikali hizo kwa afya ya mwanamke na njia za kujikinga. Matumizi au mgusano na kemikali hatarishi yanaweza kuleta madhara mengi kiafya kama magonjwa katika mfumo wa uzazi, matatizo katika upumuaji na mzio, magonjwa ya ngozi, magonjwa katika mfumo wa fahamu, saratani na magonjwa mengineyo ambayo tutayaongelea. Ni muhimu kutambua kwamba vyanzo vya kemikali hizi hatarishi viko kila mahali pamoja na mazingira ya nyumbani. Vitu tofauti nyumbani vinaweza kuwa vyanzo vya mgusano na kemikali hatarishi kama inavyoonyeshwa hapa. Kwa mfano, vifaa vya kuchezea watoto, vyakula, samani za nyumbani, vifaa vya usafi, vipodozi na vifaa vya kielektroniki. Kwa kuanzia, tutaongelea kuhusu athari za kemikali na magonjwa katika mfumo wa uzazi. Tafiti za hivi karibuni zimeonyesha ongezeko la matatizo ya uzazi. Moja ya sababu muhimu ya ongezeko hili ni mgusano na kemikali hatarishi. Kemikali hizi zimeonyeshwa kuathiri nguvu za uzazi na ujauzito, kwa maana ya uwezo wa kutunga na kukua kwa mimba. Utafiti mmoja ulibaini karibu kila mwanamke mjamzito nchini Marekani amewahi kugusana na angalau kemikali hatarishi 43 ambazo zinaweza kuwa na athari kubwa na za kudumu kwenye mfumo wa uzazi kwa kipindi chote cha maisha. Athari za kemikali hatarishi katika mfumo wa uzazi hujumuisha matatizo kwenye mpangilio wa hedhi, mvurugano wa mfumo wa homoni na ovari kushindwa kufanya kazi, matatizo wakati wa ujauzito kama mimba kuharibika, kifafa cha mimba au mtoto kutokukua vizuri akiwa tumboni. Matatizo haya yanaweza kusababisha mwanamke ashindwe kushika mimba au akashindwa kuibeba mimba hadi muda wa kujifungua. Saratani. Saratani ni tatizo jingine ambalo linaweza kusababishwa na matumizi au mgusano na kemikali hatarishi. Kama inavyoonyeshwa kwenye grafu hii, kiwango cha saratani ulimwenguni kati ya wanawake na wanaume kinaongezeka, na kati ya sababu tofauti zinazohusishwa ni pamoja na kemikali hatarishi. Kuna visa vipya vya saratani milioni 9.2 na vifo vya saratani milioni 4.4 ulimwenguni kati ya wanawake, wengi wao wakiathiriwa zaidi na saratani ya matiti. Taasisi ya kimataifa inayojihusisha na utafiti wa saratani inaripoti takriban kemikali 165 zinazopatikana katika mazingira yetu ambazo zinaweza kusababisha saratani. Kwa upande wa wanawake, saratani ya matiti imehusishwa na kemikali zinazopatikana kwenye vitu mbalimbali kama viuatilifu, sigara, baadhi ya vipodozi, vifaa na samani za nyumbani, kemikali zinazotumika kupunguza kasi ya kuwaka au kuzimia moto, uchomaji moto wa vitu hasa vyenye asili ya plastiki zikiwepo taka. Saratani nyingine zinazohusishwa na kemikali hatarishi ni pamoja na saratani ya ngozi, mapafu, kibofu, figo, maini na utumbo. Uchafuzi wa hewa nyumbani unaotokana na kuchoma kuni au mkaa na makaa ya mawe kwa ajili ya kupikia ni chanzo kikubwa cha magonjwa ya upumuaji kwa wanawake. Uchafuzi wa hewa nyumbani unahusishwa na vifo vya watu milioni 4 kila mwaka duniani, hasa katika nchi zenye kipato cha chini na cha kati. Kemikali nyingine ambazo zinahusishwa na magonjwa ya upumuaji na mzio ni viuatilifu au sumu za kuulia wadudu, baadhi ya sabuni na kemikali nyingine zinazotumika kwenye usafi, baadhi ya vipodozi na marashi mbalimbali, moshi unaotokana na kuchoma plastiki, sigara na moshi wa magari. Dalili za magonjwa haya ni kuwashwa macho, pua, mdomo na koo, kupiga chafya, kikohozi, macho kuwa mekundu, kubanwa kifua na kupumua kwa shida. Madhara haya yanaweza kuwa ya kudumu na yasiyotibika kama mwathirika ataendelea kutumia au kugusana na kemikali hizo kwa muda mrefu. Magonjwa ya ngozi. Magonjwa ya ngozi pia huweza kusababishwa na matumizi au mgusano na kemikali hatarishi. Mfano wa kemikali zinazoweza kusababisha matatizo ya ngozi ni kama viuatilifu,
baadhi ya sabuni na kemikali nyingine zinazotumika kwenye usafi, baadhi ya vipodozi na marashi. Dalili za magonjwa haya ni pamoja na ngozi kuwasha, kuvimba, kutoka malengelenge na vidonda, na pia ngozi kuwa kavu, nyekundu na kupasuka. Kama madhara haya hayatatibiwa kwa haraka na kwa wakati, kuna uwezekano mkubwa yakawa ya kudumu. Ili kuonesha hatari za mgusano na kemikali hatarishi kwenye ngozi, tutazungumzia kisa hiki cha mwanamke mwenye umri wa miaka 47 alienda hospitali kwa mara ya kwanza akihitaji matibabu kutokana na shida ya misuli na udhaifu katika mabega na mikono yake. Baada ya wiki 2 za matibabu kama mgonjwa wa nje, mwanamke huyo alilazwa hospitalini akiwa na dalili za kutokuona vizuri pamoja na kutembea na kuongea kwa shida. Uchunguzi wa damu na mkojo ulithibitisha kuwa alikuwa na sumu ya madini ya zebaki mwilini. Familia yake iliwaambia madaktari kwamba alikuwa akitumia mafuta ya kung'arisha ngozi maarufu kama mkorogo mara 2 kwa siku kwa miaka 7. Mwanamke huyo alipata matibabu ya kuondoa sumu ya madini ya zebaki mwilini, lakini hali yake haikubadilika. Uchunguzi uligundua kuwa mafuta ya ngozi aliyotumia yalikuwa na sumu kali ya madini ya zebaki, yaani methyl mercury. Hata baada ya wiki kadhaa za kulazwa hospitalini hapo, mwanamke huyo alihitaji kuendelea kulishwa kwa mirija na kuweza kuzungumza au kujihudumia mwenyewe. Kisa hiki kinaonesha hatari ya kutumia vipodozi ambavyo vinaweza kuwa na kemikali hatarishi zinazoweza kusababisha athari za kiafya za kudumu na zisizoweza kurekebishwa. Kwa upande wa magonjwa katika mfumo wa fahamu, takriban kemikali zaidi ya 200 zimegunduliwa kusababisha magonjwa haya. Mfano wa kemikali hizi ni kama kemikali za kuzuia au kuzima moto ambazo husababisha upungufu wa umakini, madini tembo kama risasi au lead na manganese ambazo zimeripotiwa kudhoofisha akili, kemikali zinazoitwa phthalates zinazopatikana katika aina nyingi za plastiki vikiwepo vifungashio vya vyakula ambazo zimeripotiwa kudhoofisha uratibu wa mifumo ya mwili. Uchafuzi wa hewa ambao husababisha kupungua kwa ufahamu, viuatilifu ambao vimehusishwa na ongezeko kubwa la ugonjwa wa kutetemeka yaani Parkinson na kuharibu ukuaji wa akili, kumbukumbu na ufahamu. Baadhi ya vyanzo vya kemikali hizi ni pamoja na rangi za kupendezesha majengo yaani nyumba zenye madini ya risasi, vimumunyisho yaani solvents vinavyotumika kwenye bidhaa mbalimbali kama rangi, gundi, wino na kemikali za usafi na vipodozi pamoja na mafuta ya magari. Magonjwa mengine ambayo yamehusishwa na matumizi ya kemikali hatarishi ni pamoja na kisukari, unene uliopitiliza na magonjwa katika tezi dundumio yaani thyroid gland. Unene kupita kiasi umehusishwa na mgusano na kemikali zinazodumu katika mazingira kwa muda mrefu kama dioksini na furani, phthalates, nonylphenol, chembechembe ndogo zinazotokana na uchafuzi wa hewa na kemikali za kuzuia au kuzima moto. Utafiti mmoja kama inavyoonyeshwa kwenye grafu hii ulionyesha kuongezeka kwa hatari ya unene uliopitiliza kwa wanawake uliotokana na kemikali zinazodumu kwa muda mrefu katika mazingira. Ugonjwa wa kisukari kwa upande mwingine umehusishwa na vichafuzi vya hewa, kemikali za nitrate, nitric na nitroso, bisphenol A, cadmium, baadhi ya viuatilifu, kemikali zinazodumu katika mazingira kwa muda mrefu, kemikali za kuzuia au kuzima moto, selenium na phthalates. Katika magonjwa ya tezi dundumio, mgusano na kemikali kama phthalates, perchlorates, viuatilifu, madini ya risasi pamoja na chromium vimehusishwa. Magonjwa haya husababishwa na kemikali ambazo zinapatikana kwenye baadhi ya vipodozi, vyakula vya kusindika, kemikali za usafi pamoja na vifaa na samani zinazotumika nyumbani. Sasa tuangalie njia za kujikinga na madhara yatokanayo na kemikali hatarishi. Njia zifuatazo zinaweza kutumika ili kujikinga na madhara ya kemikali hatarishi. 1. Kuepuka matumizi na mgusano wa kemikali hizo katika maisha ya kila siku. 2.
kutafuta vitu mbadala visivyo na kemikali hatarishi ambavyo vitakusaidia kuepuka kutumia au kugusana na kemikali hizo. 3. Kujielimisha ili kujua kemikali mbalimbali ambazo zipo kwenye mazingira yetu na madhara yake. 4. Kusoma vibandiko au lebo na vipeperushi vilivyoko kwenye bidhaa mbalimbali kabla ya kutumia ili kujua kama zina kemikali hatarishi kwa afya. 5. Pale inapohitajika, epuka kutumia vitu vinavyoshukiwa visivyokuwa na taarifa za usalama. Katika kuhitimisha somo letu, hebu tupitie jumbe muhimu za kuzingatia ambazo tumejifunza. Kemikali mbalimbali zilizopo kwenye mazingira yetu zinaweza kusababisha madhara makubwa ya kiafya katika mifumo mbalimbali ya mwili. Madhara haya yanaweza kuwa ya kudumu na yasiyotibika kutegemea na aina ya kemikali hizo au kama zitatumika au kugusana nazo kwa muda mrefu. Tunashauriwa kuepuka matumizi au mgusano na kemikali hizo hatarishi au kupata mbadala wake usio na sumu, kusoma vibandiko au lebo na vipeperushi vilivyoko kwenye bidhaa mbalimbali ili kuongeza uelewa na kugundua uwepo wa kemikali hatarishi na madhara yake, hivyo kufanya maamuzi sahihi ya kutumia au la. Asanteni sana kwa kunisikiliza.